Tunaposema tunaweka mipango na malengo katika madhabahu ya Bwana, nilikuambia usiogope ukubwa wa mambo unayohitaji kuyafanya. Amen. Nilikuambia usiogope. Amina. Ukubwa wa pesa unayohitaji katika kufanya. Kama natembea na kusudi la Mungu lina namna. Amen. Ya kusaidia. Mimi nimeitikia kulitumikia kusudi la Mungu sawa sawa. Na nimeona Mungu anavyonisaidia. Ndio maana wengi hapa wanasema kwa kweli kuna wangu wametoa shuhuda hapa. Nilikuwa naamua kukimbia kuondoka kwenda mkoa mwingine, lakini Mungu alinisaidia. Mtumishi akaniambia tulia hapa mtakavyo. Nilikuwa namsikiliza roho ya Mungu anielekeze nikusaidieje. Kuna wengine wanasema nilikuwa nakimbia nchi naenda nchi nyingine. Nikamwambia tulia hapa, wazungu wa rangi zote watakuja hapa. Kwa hiyo nilikuwa ninatamka neno kwa sababu roho ya Mungu aliniambia watoto ambao nawaleta kwako tokee wazaa, wakikusikiliza wakikutii watakamatana na neema ulio nayo. Watakamatana kusudi lilo nalo. Na kusudi hilo litawapa fedha. Kusudi hilo litawainua. Haleluya. Amen. Kusudi hilo litawainua. Kusudi hilo litawapigania. Kusudi hilo litawachipusha. Kusudi hilo litawainua. Kusudi hilo litawatukuza. Kwa hiyo ninapokuambia tulia na ukiwa na utino nyenyekevu kanisikiliza kabisa. Yaani utashangaa kama utanitani, lakini ndivyo inavyotoka. Kama utanitani ndivyo inavyoenda. Kama utanitani ndivyo unavyochanua. Ndio maana wengi hapa walikuja, yupo kijana mmoja alikuwa anambia mtumishi mimi naondoka kwa kweli mji hapa ni mchungu mimi naondoka. Nikamwambia usiondoke. Mungu kamsaidia sasa na viwanja vingi. Amen. Akaja kanua magari zima. Lakini alikutana na mtumishi wa Mungu aliyeshikamana na kusudi. Amen. La Mungu. Na kwa sababu alikubali kushikamana na mbeba kusudi. Amen. La Mungu. Alipomsikiliza ilibidi neema niliyo nayo imwagikie. Ishikamane na yeye. Amen. Na katika uaminifu na nikawafundisha, huwa nafundisha hivi, umwambie Mungu hivi, niko tayari kukutumikia, niko tayari kushikamana na mtumishi wako, niko tayari kutenda kazi na mtumishi wako, niko tayari kutumika na mtumishi wako. Haleluya. Yesu asifiwe. Amen. Na kijana wangu, hebu njoo. Acha huwa nasema, acha leo ni huyu kijana, wakati nakutana huduma hii hapa Arusha, ni miongoni mwalimbuko kati ya kijana huyu, watu ambao nilianza nao huduma hapa Arusha. Ile semina kwanza ndio Mungu alimkamata akamleta kwenye ukumbi niliokuwa nafanya semina. Hasa alipoingia Mungu akakutana na maisha yake. Akasarenda mbele za Mungu na kwa mtumishi wa Mungu. Amen. Nikamwelekeza. Alikuwa anachapa. Alikuwa yuko katika hali anatoroka nchi. Hana mia. Nasema mimi nakimbia. Nikamwambia usikimbie. Mungu amekuleta hapa kwa kusudi. Usikimbie. Na kuelekeza vizuri, sikimbie, tulie. Na kitu alichokuwa amempa neema huyu kijana baada kusikiliza ile semina ya mwanzo, akaweka akawa na bidii kujifunza. Wakati mwingine mimi nilikuwa majengo yeye akawa anatoka wapi? Sekeke. Anatoka anatembea si kwa gari, anatembea kwa miguu pekupeku. Apenye njia anazozijua mpaka aje majengo. Akija huko majengo juu sako ni si majengo chini, majengo juu sako ni wanaita. Anakuja kujifunza na anambia, nimekuja mtumishi, sema kitu ambacho utapenda kuniambia. Alafu alikuwa anatembea na notebook, ninapotamka kitu anaandika. Na Mungu aliniambia watu ambao watapata fahamu wasiache haya yakaanguka chini. Amen. Ninapoongea jambo hili ameona kuna jambo la ponta kaandika. Na mimi siongeaje ovyo ovyo, naongeaga kinabii. Amen. Naweza nikatamka kitu hapa hujawahi kukisikia. Kwa sio ushangae tu, kinoti mahali. Amen. Kishikilie mahali, kiandike mahali usikisahau. Nakumbuka siku moja tumefanya huduma, tumemaliza tukalipia ukumbi wa makumbusho pale. Nakumbuka libaki kama 500. Kasema angalau tupate chai jioni. Nakumbuka nikaagiza chai, yeye kaagiza chai. Nakumbuka chai moja, donuts moja, na mwenyewe kapata hiyo kiandazi alibarao, naita kidonuts. Kiandazi fulani kimezungushwa kama kitairi hivyo, naita kidonuts. Sasa katika 500 kabaki shilingi 100. Tukagana hapo, nikaitumia mimi kupanda kwenda majengo heist. Yeye akaona namna anavyopigana na anavyojua kwenda sekeni. Hapo kati tunakunywa chai hiyo akatamka kitu moja. Akasema mtumishi, alitamka huku kama vile anatoa machozi kabisa kutoka ndani. Mtumishi, Mungu anisaidie nifanikiwe. Nitakunulia kalamu. Alitamka nitakunulia kalamu. Mungu anifanikishe nitakunulia kalamu.
Alivyo sema kalamu, nikuwa nazani kalamu yenyewe. Ni hii. Kumbe ya likuwa na wazia kwamba Mungu amfanikisha nunulia kompyuta au laptop. Ghafla siku moja mudo kapita, ghafla kaja kanambia mtumishi, Mungu amenifanikisha, nimeagiza ile kalamu nilikwambia imeshafika. Nazani ni hii. Sema kalamu gani atakuwa amenua dola 5 kumi. Kumbe alikuwa kijana moyo wake anasema abariki mtumishi huyu kwa kitu cha thamani ambacho atakitumia ofisini. Ghafla akanijia na laptop kunambia nimekununulia kalamu. Oh, nikambariki. Afahamu watu wakaanza kufunguka. Kwa nataka nikwambie kwamba tunapozungumzia kusudi la Mungu katika maisha yako, si yale ambayo utayafanya wewe ufaidike kwa binafsi wako tu. Wengi wana utoto huo. Si ufanikiwe au nufaike ukawa na utoto kwa binafsi wako tu. Mungu anataka ujue kusudi la kuzaliwa kwako na la kuokolewa kwako. Na kusudi la kushikamanishwa na huyo mtumishi wa Mungu mkuu mwenye neema. Unaweza kaletwa hapa matoko alikuwa giza na huelewi kitu. Lakini kwa kuitikia kuketi mahali hapa kunisikiliza, Mungu atafungua fahamu yako na akakuelekeza kitu fulani. Na ukikitikia maono makubwa ambayo Mungu amenipa yana utajiri. Ukisikia maono makubwa ambayo Mungu amenipa yana utajiri kweli. Na ukishikamana nayo hata kama ulikoja wewe kuhesabu noti zikajaa zikawa bunda, ukazifunga vitita vitita, utakuja zihesabu tu. Hasa tatizo watu wengi hawajajua kusudi. Haleluya. Kwa hiyo ninataka nifundishe mwanzo wa mwaka namna ambavyo natakiwa utende. Baada ya muda kijana wakaanza kubarika. Nikaanza kumsikiliza. Na ninapo kusikiliza huwa na Mungu amenipa upeo wa namna yake. Mungu amenipa ufunuo wa namna yake. Mungu amenipa uwezo wa namna ya ajabu sana mimi. Ninapo kusikiliza kwanza naangalia akili yako ina uwezo gani, inaweza kufanya nini. Wakati na unaongea na mimi, ninapo kusikiliza roho wa Mungu anaweza kanielekeza. Huyu afanye kile. Wakati mwingine unaweza kuambia kwa mtego tu, hebu nenda baada ya siku tatu nne njoo niandikie vitu viwili vitatu ambavyo unaweza kufanya. Lakini najua, nataka pia nikupe akili yako ifikiri. Lakini tayari najua nini unachotakiwa ufanye. Kwa hiyo akaja kijana kaniambia, naweza kufanya hiki, naweza kufanya hiki. Nikamwambia okay. Sasa simamia hiki, andikisha kampuni. Kampuni hii itafanya kazi kubwa, italeta wazungu wa aina zote Tanzania, watakupa hela na watakuja hapa, hutahangaika kwenda kulambalamba miguu yao nchi sawa, watakuja hapa hapa kentini. Kanambia ndio, katekia, nikamwombea. Nitaanzaje? Nikamwambia utaanza kwa jinsi Mungu atakavyo kuwezesha. Kusudi hili lampa kwa mafuta huyu atafungua milango, atakuwezesha tu. Kuna faida unapokamatana kusudi. Kuna faida unapokamatana mtumishi wa Mungu aliyebeba maono makubwa yaliyobeba kusudi la Mungu kwenda mbali. Kwa hiyo unapomkaribia umekamatana na neema ya Mungu itakaye kuwezesha. Hasa wengi waga wajui. Alafu pia ukimfikia, usiwe na njaa njaa ukapata kitu unakimbia kwenda kula mtaani unapotea. Unapoanza kupewa kionjo cha hela au kionjo chochote, usikimbilie kula uchochoroni. Usikimbilie kwenye huduma zingine tunapata. Unakapata kahaisi unatokomea. Eh? Unakapata kikampuni au kihela kidogo tu unapanda kicheo, na ni utoto ule. Hasa Mungu anakuona huyu sio mwaminifu, huyu tu nimemlambisha tu, yani kapipi tukaandazi tukakitumbua tukanakimbia. Niko bize niko kana randa mtaani huko, kalenda kuonyesha kaisi kake au kapikapu kake huko na huko kwenye madhehebu mengine, kwenye kanisa lingine. Ukikamatana Mungu atakuleta katika huduma hii ukikamatana. Ukinunua treni tulia. Amen. Ukinunua meli tulia. Amen. Ukinunua ndege 5 10 tulia. Najua huduma hii ina neema ya ajabu. Amen. Ninajua. Na ndio maana ukileta jeuri jeuri hapa mimi nakuacha. Wewe huna jeuri, uliletwa hapa. Mimi ndio nikakutoa matongo tongo, mimi nikakubrush akili yako, nikakupa maarifa, nikakupa mbinu. Kwa hiyo connection nyingi. Naona kuelekea miaka 2, 3, 4, 5 na najua wapi unaenda.
ukinyekea baada hiki utafanya nini? Baada hiki utafanya nini? Baada hiki utafanya nini? Lakini akuaga akima nione una akili, unofahamu wa kuelewa kitu ambacho Mungu amekifanya kwako na nini ambacho amefanya kukustawisha kwa moto kutangaza. Eh? Huyu kijana wazungu akawa nakuja nikampa simu nikamwambia hivi, hawa wazungu wakija ili wakuamini wewe wachukue tu. Walipomwambia ah, nikamwambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Na wanapokuja waelewe tuambia twendeni wapeleke kwa baba yangu. Akii naambia huyu ni kijana wangu mzuri mwaminifu sana. Wakafurahi kuna kuja hapa tunapiga picha hapa pamoja wakafurahi kwa kuambia ni kijana wangu mzuri sana. Ni kijana mwaminifu mzuri. Ah mzungu kasema huyu kisha kwake kasema ni kijana mzuri hiki. Hela zote zikamwagika miguuni zikamwagika kichwani mpaka miguuni. Kaaminiwa kwa kila kitu. Amen. Kwa sababu kuna makontena leta na gawia na peleka serikalini huko. Amen. Lakini madhabahu ndio ndiye mtambulisha. Madhabahu ndio ndiye mtambulisha. Madhabahu ndio ndiye mtambulisha. Madhabahu ya Rehoboth ndio ndiye mtambulisha. Bishop Ngoi ndio aliyemtambulisha. Huyu ni kijana wangu. Mbingu zikasikia, ardhi ikasikia, mazingira yakasikia, wanadamu wakasikia. Haleluya. Shikwa mkono na mwenye nguvu. Tambulisho la mwenye nguvu, mwasha mwenye nguvu atamke neno dhidi yako. Wanapenda watu wasikie huyu ni mtoto wa nani. Wanapenda wasikie huyu ni wa nani. Hata kama mapepo wachao waliokuwa wanakutisha, sikiliza tu sasa. Huyu ni mtoto wa Ngoi Ngoi. Wamekusikia watu wanaonewa na vitoto mtaani, lakini siku napita na baba yako umeshikana naye mkono kitoto kile kwambie. Haleluya. Umeshikana na mwenye nguvu, haleluya. Anawaambia jaribu basi, jaribu basi. Yuko mbabe, jaribu basi. Anamrushia mchanga, jaribu basi. Vinajificha kule mtaani viko kimya. Kuna vitu vingine vinakuonea ujashikamana na mwenye nguvu. Kuna vitu vingine vinakuonea ujashikamana na mwenye nguvu. Kuna vitu vingine vinakusumbua vya kitoto ujashikamana na mwenye nguvu. Kama tena mwenye nguvu utengenezwe. Kuna vitu vingine utengenezwe, ufundwe, utengenezwe. Umepanda cheo, endelea kunyenyekea kwa mpako mafuta. Umefanikiwa kibiashara, endelea kunyenyekea kwa mpako mafuta. Kuna vingi utaendelea kupata. Amen. Jana nilicho kusema leo tarehe moja. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na sasa amesema yote. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli. Mimi nilikuja katika huduma hii sina chochote. Amen. Siwezi kusema mengi kwa sababu mzee hapa amesema yote, ni baba yangu, hawezi kusema. Yaani amesema yote yaliyo ndani ya moyo wangu. Amen. Nilikuwa nakimbia na kwenda Marekani. Nilikuwa nimebadilisha hata jina langu, nimechukua ubini wa watu wengine ambao na profesa wapo kule, yanawafahamu. Na nilikuwa nakimbia nchi hii kwa kweli. Nilikuwa sina chochote, hata viatu nilikuwa navaa vimepinda. Natembea kwa shida, yaani sioni lolote la kufanya. Nilikutana na mtumishi wa Mungu. Amen. Ni maneno aliyosema yaligusa moyo wangu. Kasema mbona mafundisho ndio nilikuwa nataka tangu nimezaliwa kwa nahitaji. Mimi nimezaliwa maskini. Ni kweli. Akasema kijana tulia. Nitakufundisha. Wewe fedha yani dola zitakukuta hapa. Amen. Utaenda Marekani, utaenda, utatembea, utarudi. Utaenda sijinji gani Ulaya, utaenda fine, lakini dola hela zitakukuta hapa. Ni kweli nilitii Mungu, lakini yale yaliyofanyika ndani ya maisha yangu. Ha, kwa kipindi kile ambacho nilianza kwa kweli nilianza kupata fedha. Nilikuwa nashangaa maisha yangu kwa sababu kweli ninasema kweli. Lazima tushuhudie. Nilikuwa sina hata account ya hizi hela za Tanzania. Za Tanzania. Mwanzo nilikuwa sina chochote, sina account, sina chochote. Hata kwa hela za Tanzania. Hakuna kabisa. Nilifunga sivyo, kulikuwa na account hivi vya posta wakati ule natembea kwa kibali. Ukichukua basi kanaisha tu. Baadaye hata wao wakafunga huko sababu hakuna unachoingiza. Mm. Lakini kitu cha kwanza nakwambia, nilipoanza baada ya kutii nikaanzisha kampuni Apostle, sidhani kama niliwahi kuambia ili pia hata kushuhudia. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni zaidi ya dola 20,000. Amen. Ile kazi ya kwanza. Nilikuwa sina account.
Nilipewa hela tena ni tajiri mmoja hapa Arusha. Na ilikuwa sina account ilibidi zipitie kwa tajiri mmoja. Hebu niambie dola ambazo ni 20,000 alafu zipitie kwenye account ya mtu. Kama sio neema tu ya Mungu. Wakati ananiambia kijana njoo, kaenda nikapanda kwenye benzi yake. Niambia twende benki. Zikachukuliwa zile hela. Akaanza kuchukua hesabu ni ngapi pesa. Sasa hizi hela hizi unapeleka wapi ngapi? Sina account. Nikachukua nilikuwa na kamfuko tu nikazijaza. Nasema sasa nikakosa mwelekeo, akasema nikupe lift mpaka wapi? Nikakosa mashariki kwa wapi, magharibi kwa wapi? Nikamwambia mzee niache tu hapa benki, nikachukua taxi. Sikumbuki nililala hata hoteli wapi, sikwenda hata kule nilikuwa. Nilibadilisha hoteli sijui mara ngapi. Na angalizi hela sasa nitafanya. Kesho yake ndio nikatumbia kwenda kufungua account. Amen. Tangu wakati ule, hallelujah. Amen. Kwa kweli hela nimekuwa nikiona dola. Nikitaka kutumia hela ya Tanzania mpaka nibadilisha dola. Amen. Haya mafundisho ni kweli. Mafundisho ni kweli. Na napenda haya mafundisho. Amen. Hao ni watumishi wa Mungu wa kuaminiwa. Amen. Sasa hivi ninakaa na watu wa kila aina serikali, sio kwa kiburi nasema. Amen. Na wananitafuta. Naweza kuongea na mtu yeyote serikalini. Kwa neema ya Mungu. Amen. Natoa misaada mikubwa. Kontena moja inakuja zaidi ya dola zaidi ya milioni 500 na kuendelea kwa mara moja. Na ninashughulikia nikiwa peke yangu. Amen. Hebu angalia jinsi Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Siwezi kusema mengi. Elia sema haya, na ni baadhi tu. Mataifa na mataifa yananitafuta kutembea huko nje, sasa hata sioni, hata kosa hata muda. Na hito huko njoo watu wengine mataifa kabisa, lakini baba yangu nashukuru. Napenda mama, napenda kanisa. Amen. Mafundisho ni kweli. Amen. Nataka ujifunze uweze kuelewa. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kijana mtumishi wako. Sasa ni mtumishi wako, ni mchungaji uliyemwita na anatumika nami vizuri. Na ni mwaminifu na anatumika kwa bidii. Asante, ninambariki mtumishi wako huyu. Ninambariki mtumishi wako huyu Bahati Kitu. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mzidishie nguvu, mzidishie upako, mzidishie hekima, mzidishie unyenyekevu, mzidishie utii, mzidishie kunyenyekea, ili azidi kupata mafuta ambayo umeachilia katika huduma hii. Umeachilia kwa mtumishi wako Bishop Mwengo. Santo amenipaka mafuta kitume na kinabii, kuinua wengi, kuatia moyo wengi, kuganga majeraha ambayo yalijeruhi wengi, yaliumiza wengi. Mungu nawainua kwa utukufu wako. Asante Bwana Yesu, nabariki familia yake, nabariki maisha yake, maono aliyonayo. Mungu kazidi kuya. Tia mafuta, kazidi kuwa na nguvu kutumika daima katika jina la Yesu aliye Bwana. Amen. Amen. Thank you very much. God bless you. Hallelujah. Amen.